thothi tondu MCA mekira uri giki kia buru na mutingikihota gukimona mutangikiiga mabandu makiabanga thi nigetha njike atia ndirenda kwanjia na Monica Njeri uria uraria wiraga giti kiaigua miti just introduce yourself please Monica just your name hi. Thank you, Monica. Nakutanyesha. Hatujambo. Wakaio Ibaka MCS na Mawoti. Asante sana kwa wakaio wa imani. Azimio. Presidenti wa imani MCS na Mawoti. Ah. Those are MCAs who are vying for Laikipia and its regions, Iguamiti, and the other regions, and they have all introduced themselves within that speck of time. And we are very much waiting to hear from the deputy president, the appointed one of the Azimio, her excellency, Martha Wangari Karua, and she's there. Virginia Waboi, karibu sana. Amen. Ah, nani ameweka bana yake hapa? Good. Wazi, wazi, wazi. Angalia maneno huko. Tu amebambika sana. Eish, nani huyo? See you.
sitakuwa represented tu nika